Ngowi TV, informed economies and business perspective. And here again in your elegant gold candles. Yes. Minami, your words as I told Vice Chancellor of Sokoine University. Asante sana, lakini vile vile. Fatma tafadhali, hongera sana na makofi mengi sana kwako. Mpigeni makofi mengine jamani. Leo tulikuwa na kambi ya ujasiriamali chuo kikuu Mzumbe na kambi hii ni mara ya pili kufanyika. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana ambapo tulikuwa tuna uzinduzi wa bidhaa na tulikuwa tumewashirikisha wajasiriamali pamoja na wafunzi, lakini mwaka huu tunaona kuna mabadiliko makubwa zaidi. Ushiriki ulikuwa ni mkubwa, idadi ya wanafunzi walioshiriki ni wengi. Kwa hiyo tunaona ni kambi ambayo inaleta mwamko kwa ajili ya maendeleo na kutatua matatizo ya ajira nchini. Kwa mwaka huu tunaona kwamba kuna maendeleo makubwa kulinganisha na mwaka jana, kwa sababu mwaka huu tunaona idadi ya bidhaa ambazo zimezinduliwa ni nyingi sana. Kuna bidhaa takribani zaidi ya 6 ambazo zimezinduliwa siku ya leo na zinatoka kwa jasiriamali mbalimbali, lakini wengi wakiwa na wanafunzi ndani ya chuo, ambao ni jambo la kusifiwa sana. Lakini pia mwaka huu tumeweza kutambua wale ambao wanaleta mchango wa kitofauti kwenye tasnia hii ya ujasiriamali na tumeweza kutoa zawadi. Kuna zawadi kama 4 ambazo zimetoka leo, tuzo 4 zimetoka. Na hizi tuzo, ya kwanza ilienda kwa mwanafunzi mvulana mbunifu, na ya pili imeenda pia kwa mwanafunzi wa kike mbunifu, kwa maana ya biashara inayochipukia. Na hizi ni biashara ambazo zina kati ya mwaka mpaka miaka mitatu na zinaingiza fedha chini ya milioni 200 kwa mwaka. Na tumeweza kutoa tuzo nyingine ya 3 kwa wajasiriamali ambao ni nje ya chuo, ambao chuo kinatambua pia mchango wa wajasiriamali ambao wako nje ya chuo, na kimeweza pia kutoa tuzo ya mjasiriamali anayechipukia. Na pia tunatambua mchango wa wahamasishaji na wale wanafunzi ambao wanatoa motisha kwa wengine kufanya mambo mazuri, na tumeweza kutoa tuzo hii. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna jambo ambalo limekuwa la kitofauti kwa mwaka huu. Na pia kujaribu kuangalia, tumezindua jarida au newsletter mwaka huu ambayo hatuishii tu kusema yanayoendelea, lakini tumeweza kuyaandika na wengine kuweza kujua kinachoendelea kwa wajasiriamali. Na huu ni uzinduzi wa kipekee, sio tu kwa mara kwanza kwa chuo chetu, hata kwa vyuo vinavyotuzunguka Tanzania. Nafikiri inaweza kuwa ni mara kwanza tumezindua jambo kama hili. Kwa entrepreneurship camp ya sasa hivi tunaona sio tukio tu la chuo kikuu Mzumbe, tunaona ni jambo ambalo linaenda kitaifa sasa hivi. Na hata kama ulisikiliza hotuba ya mgeni rasmi, alikuwa anazungumzia kwamba kambi ya ujasiriamali ambao ni wazo lililoasisiwa na kubuniwa Mzumbe sio tu liishie Mzumbe, linatija ya kitaifa. Na hivyo kuna umuhimu sasa hivi wa kushirikisha vyuo vinavyotuzunguka Tanzania uweza nao kuibua na kuweza kuwa na forum kama hii ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo na biashara. Baada ya wito huu uliotolewa, tunatarajia kwamba tutaanza kushirikisha vyuo vingi zaidi kwa ajili ya forum hii, kwa sababu hawezi kufanya kama bila kuona. Kwa hiyo kongamano linalofuata tutahakikisha kwamba kuna vyuo vingi vinashiriki kuwa sehemu yake, ili waweze nao kujifunza na waweze kufanya pia kwenye maeneo yao, na hapo ndio pa kuanzia. Nafikiri baada ya hapo tunaweza kuboresha zaidi, kuangalia hata namna gani tunaweza kufanya kwenye majukwaa mbalimbali ya vyuo vingine tofauti na hapa Mzumbe. Kimsingi, kambi ya ujasiriamali ni sehemu kubwa sana ya kutoa utatuzi wa ajira kwa Tanzania. Na tuelewe tu kwamba tatizo ambalo linawakumba wanafunzi wengi ni kwamba uelewa, na wanaingia chuoni wakiwa na uelewa tofauti na ulimwengu wa halisi wa biashara ulivyo. Kwa hiyo tunatoa aina ya mafunzo ambayo ni tofauti na yale ya darasani. Wanaweza kujifunza kwa wenzao ambao wamefanikiwa, wanaweza kupata pia maelekezo kwa wale ambao wanalea biashara, na kuweza kuleta watu wao pamoja wenye waliofanikiwa maeneo mbalimbali, kuweza kujua ni namna gani na wao wanaweza kutatua changamoto zao na kuweza kuwatia hamasa. Lakini ukijaribu kuangalia, tatizo la ajira kwa nchi yetu ni kubwa, na tunakadiria kwa kitaifa ni zaidi ya 10%, lakini ni kwa kitaifa. Ila ukienda kwa sekta, kwa mfano kwa vijana, ili ni zaidi ya 30%. Na hata ukiendelea kuchambua zaidi kwa vijana wengi ambao wanatoka vioni,
zaidi ya 50% wanakaa muda mrefu wakitafuta ajira. Na tunazungumzia watu wakiingia kwenye soko la ajira karibia 800,000 mpaka 1,000,000 kwa mwaka. Wakiingia kwenye soko la ajira na hao wengi wao hawajui cha kufanya. Na hii ni rasilimali kubwa ambayo inaweza kupotea kwa sababu watu wametumia gharama nyingi kujifunza na wasinge wangeweza kutumia yale maarifa wakajua namna gani ya kuboresha huduma na kuboresha mambo mbalimbali ya kibiashara wangeweza kufanya mambo makubwa na kutoa ajira kwa wengine. Lakini pia tunaona wengi wakimaliza vijana hasa kwenye vyuo wanaenda mijini. Na tatizo la ukuaji wa miji ni kubwa sana. Takriban tunazungumzia tatizo la ajira mijini sasa hivi linafika karibia 30% kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam. Ujio wa Dar es Salaam ni karibia 30%. Na tunaona kwamba kadri miji inavyoongezeka kwa sababu miji inaongezeka kwa kasi. Na tulikuwa tu kiangalia takwimu za hapa katikati 2004 mpaka 2018 tulipo sasa hivi tumeongezeka zaidi ya 20% kwa ukuaji wa miji. Na hili tunaenda kushuhudia tatizo la ajira likiongezeka. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo ni lazima chuo kikuu kiweze kubadilisha namna ya kuweza kutoa elimu na kuweza kutoa mchango wa kutatua hili tatizo. Na tunaanza hili tatizo kwa kuboresha fikra kwa sababu bila kuanza kuboresha fikra na kutoa nyenzo mbadala za watu kuweza kufanya biashara na kuweza kutengeneza ajira hatuwezi kutatua tatizo. Na tuelewe tu kwamba tunalaumu vijana mara nyingi kwamba wakajiajiri lakini sasa wameandaliwa kujiajiri kwa sababu mara nyingi mfumo rasmi umewaandaa hawa watu kuajiriwa. Sasa huwezi kutegemea wazae vitu tofauti na vile vilivyoandaliwa. Kwa kambi hiyo jasiriamali inatoa mbadala wa maandalizi tofauti na yale ambayo mfumo wa madarasani unatoa. Ya wito wangu kwa wasomi ni kwamba tuna sehemu na tuna mchango mkubwa wa kutatua matatizo yaliyo kwenye nchi yetu. Na wakipata fursa kama hizi, kwa mfano hizi kambi za ujasiriamali tunaanzisha, wasiweze wanaposikia fursa kama hizi wasijifungie, watoke, wasikilize kitu kinachoendelea ni kipi kwa sababu ulimwengu unabadilika kwa kasi. Na elimu watu wanaojifunza darasani haitoshi kutatua changamoto zinazozunguka. Ni lazima tuwe na jukwaa la kuweza kupeana elimu na kuweza kupeana hamasa kufanya mambo tofauti. Kwa hiyo ni wito wangu kwa taasisi za elimu ya juu na hata wasomi na hata waliomaliza vyuo kuweza kutumia fursa ambazo zinatoka na pia vyuo kuweza kutafuta namna mbadala ya kuweza kutatua tatizo linaloendelea kwa vijana. Wanaweza kufanya lakini lazima waandaliwe ili waweze kufanya mambo makubwa.